Namna kufikia hapo mtazamaji, sasa tuelekee hadi nje ya mipaka ya Kenya. Martin Mwaniki ametutayarishia baadhi ya taarifa ndani ya Uhondo Ughaibuni. Uhondo Israeli. Hali ya taharuki imetanda Israeli. Jeshi la nchi hili kizindua makombora katika maeneo ya Gaza na kulengwa pia Hamas, ambayo ni maeneo makuu ya vikundi vya kimagaidi vya Palestina na Lebanon. Mashambulizi haya yaliyoanza Ijumaa ya Pasaka yalikuwa onyo kwa kundi hili la kimagaidi la Hamas, lengo la jeshi la Israeli likiwa ni kuwalinda raia wa Israeli msimu wa Pasaka, huku raia wakihamishwa karibu na makao yaliyo na mashambulizi haya. Malumbano baina ya jeshi la Israeli na Palestina yalianza karibu na msikiti wa Al-Aqsa na kuelekezwa karibu na hekalu la Mount Sinai mjini mkuu Jerusalem, wakati ambapo Wayahudi walikuwa wanasherehekea Pasaka. Mashambulizi mengine yameendelezwa karibu na Beit Hanun, Khan Yunis, hii ikiwa miji mikuu ya Gaza, aidha miji ya Tel Aviv na vile vile West Bank imeathirika katika malumbano haya, huku dada wawili kutoka maeneo ya West Bank wakiuawa katika mashambulizi haya. Uhondo Uchina. Uhasidi baina ya Uchina na Taiwan umeendelea kuchacha. Mtazamaji, Jumatatu ikiwa siku ya tatu ya jaribio la jeshi la Uchina linalofahamika kama PLA likiendeleza majaribio ya zana za kivita Taiwan, hili likifuatia ziara ya rais wa Taiwan Tsai Ing-wen kule Marekani, alipokutana naye spika wa bunge la kule Marekani California anayefahamika kama McCarthy. Baadhi ya ndege za kivita aina ya H6K zimezinduliwa katika maeneo makuu ya kisiwa cha Taiwan. Aidha, wizara ya ulinzi ya Taiwan imedhibitisha kuwa ndege zaidi ya 35 zimeendeleza majaribio haya kwenye makao makuu ya kijeshi Taiwan. Majaribio haya almaarufu Joint Sword yameendelezwa kwa siku tatu, uongozi wa Taiwan ukisuta Uchina kwa majaribio haya. Aidha, Marekani na Japan wamesuta Uchina kwa uchokozi wa usalama wa Taiwan, huku waziri wa Japan anayefahamika kama Hirokazu Matsuno akitoa rai ya amani baina ya nchi ya Uchina na Taiwan. Uhondo bara Afrika, Tunisia. Zaidi ya waandamanaji 300 wameandamana mjini mkuu wa Tunisia, Tunis, wakiandamana dhidi ya uongozi wa rais wa Tunisia Kais Saied. Maandamano haya yakiongozwa na mrengo wa upinzani Tunisia unaofahamika kama National Salvation Front, unaoongozwa na Sihem Ben Sendrin, na ambaye amekuwa akisuta uongozi wa Kais Saied na kusema kuwa uongozi huu ni wa kimambavu. Waandamanaji hawa wameamurisha serikali ya Tunisia kuachilia watu 20 wanaopinga uongozi wa Kais Saied. Watu hawa walitiwa mbaroni kuanzia Februari mwaka huu, huku rais Kais akidai kuwa waliotiwa mbaroni ni magaidi na madhumuni yao ni kudhalilisha amani na usalama wa raia wa Tunisia. Na huo ndio Uhondo Ughaibuni, ukiandaliwa naye Harun Mulat, nami nikikusimulia jina langu ni Martin Mwaniki.